Na mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine katika runinga ya Three Stones TV. Mada ya leo tunazungumzia mfumo wa elimu nchini Kenya. Na katika studio zetu tuna mwalimu ambaye ni Kaa Asava. Mwalimu, karibu. Karibu sana. Nashukuru sana. Asante sana. Ebu Mr. Asava, weza kumsalimu mtazamaji pale nyumbani. Hujambo mtazamaji, karibu wa kipindi chetu. Asante sana. Sasa Mr. Asava, naam, mfumo wa elimu wa 8-4-4, lakini hapo mwanzo ulikuwa ni mfumo wa 7-4-2-3. Naam. Kwa nini? Hebu tutofautishie hii mfumo wa elimu huu. Nashukuru sana ndugu yangu. Mfumo huu kwanza, katika utangulizi utapata kwamba uliweza kuasisiwa na tume ya Mackay mnamo mwaka wa 1981 baada ya mfumo ambao umeutaja ambao ni wa 7-4-2-3. Kila ambacho tunastahili kufahamu ni kwamba mfumo huu uliasisiwa ulishika kasi mnamo mwaka wa 1989 ambapo mfumo wa 7-7 huu mfumo wa kwanza ama wa pili ambao ni wa 7-4-2-3 ama ule wa kwanza wa mfumo wa pili ambao ulikuja baadaye wa 8-4-4. Naangazia mfumo wa 8-4-4 namna ulivyochukua usukani baada ya yule mwingine. Kweli kabisa. Naam, kisha tutaweza kufahamu zaidi. Utapata kwamba mfumo huu mpya wa 8-4-4 ulishika kasi mnamo mwaka wa 1989 ambapo wanafunzi walifanya mtihani wa kidato cha 4 mara ya kwanza mwaka huo. Utapata kwamba tume hii ya Mackay iliwajibika kupanga na kutoa mapendekezo kuhusiana na kuasisiwa kwa chuo kingine licha ya chuo kimoja kilichokuwepo enzi hiyo. Kwa mwaka huu kulikuwa na chuo kimoja Kenya mzima. Chuo kimoja tu ndicho kilichokuwepo. Kilijulikana kama chuo kikuu cha Nairobi. Chuo kimoja cha Nairobi. Chuo kikuu hiki cha Nairobi. Sasa utapata kwamba kulingana na mfumo huu, wanafunzi wangechukua miaka 8 katika shule za msingi. Ya msingi. Kisha miaka mingine 4. Miaka 4 katika shule ya upili. Shule ya upili. Alafu miaka 4 katika elimu ya juu, yani katika vyuo. Katika vyuo vikuu. Kinyume na mfumo wapo awali. Mfumo wa awali. Azimio kuu la mfumo huu ilikuwa kuboresha kiwango cha elimu kwa kumpa mwanafunzi maarifa, ujuzi na mbinu kwa kuzingatia mtaala tekelezi ili wawe faafu na wenye kujitegemea. Kweli kabisa. Ni hitimisho ya mfumo wa 8-4-4 ni kwamba mwanafunzi alikuwa baada ya kuhitimu katika vile viwango ambavyo vimewekwa aweze kuwa ni mtu wa kujitegemea katika maisha. Aweze kuwa anaweza akajitegemea pasi na kutegemea ajira za kuajiriwa, bali aweze kujitegemea yeye mwenyewe. Ndio lengo kuu lilokuwepo katika mfumo huu. Naam. Mafanikio yaliyo katika mfumo huu, hebu tueleze kwa kina tu mafanikio yale ambayo yapo kwenye mfumo huu wa 8-4-4. Utaniruhusu labda niangazie swala la mbona mfumo huu kabla tujaenda kwa kweli kabisa. Mbona mfumo huu ukabadilishwa? Utapata kwamba mfumo unapobadilishwa ni kama mchezaji. Wakati mwingine utapata mchezaji labda akosa kucheza vizuri, itabidi aweze kutolewa mwingine, aweze mwingine aweze kuwekwa, si ndio? Kila ambacho watafanya si kubadilisha tu sare ya yule wampe nyingine mpya, bali wanafanya mabadiliko mapya ili waweze kuona mchezo huu kiendelea vizuri. Sasa utapata kwamba kulikuwa na sababu kadhaa ambazo zilisababisha mfumo huu uweze kubadilishwa. Kwa hivyo ndipo sasa tunajiuliza mbona mfumo huu uweze kuchukua usukani. Naam, sawa. Swala la kwanza ni changamoto ya maendeleo ya kitaifa. Utapata kwamba mfumo mpya ungechangia maendeleo ya kitaifa haswa kwa kuhusisha vijana, swala ambalo mfumo wa awali haukushughulikia kikamilifu. Na itakumbuka kuwa mfumo huu wa 7-4-2-3 ulikuwa ni mfumo unatumika Afrika Mashariki. Naam. Kama sijakosea. Ulikuwa unatumika katika eneo kubwa. Katika eneo kubwa ambalo lilikuwa ni na Afrika Mashariki. Naam. Sasa utapata kwamba lilikuwa mfumo huu ulikuwa pana na ungeweza kushughulikia masuala ya vijana tu wateule wa eneo fulani, kwa maana ulikuwa mpana zaidi. Ndiposa mfumo huu mpya ukachukua usukani. Sababu ya pili mbona mfumo huu chukua usukani ni kuhakikisha usawa katika usambazaji wa rasilimali. Utapata kwamba mfumo mpya ungehakikisha fursa sawa kwa wanafunzi wote bila kuzingatia usuli wao wala rangi.
bila ubaguzi wowote uliokuwepo hapo awali, asoa baada ya nini? Ya ukoloni, ambapo ubaguzi ulikuwa umekita mizizi katika kila pembe nchini, katika nchi yetu. Katika nchi yetu. Mm-hmm. Swala la tatu utapata kwamba mbona mfumo huu chukua usukani ni kwamba ulikuwa unakusudia kuhamasisha mafunzo ya kiufundi. Yale mafunzo ya kiutekelezaji. Utekelezaji, si kuja tu shuleni unamaliza kusoma, una makaratasi, lakini unapopewa jukumu sasa kufanya. Hawezi ukatekeleza. Hawezi ukatekeleza ile kazi ambao unisomea mwenye. Unastahili kuona uwezo wa kufanya nini? Wa kutekeleza. Ungehakikisha kwamba wanaohitimu wanapata ujuzi wa kisayansi na wa kiufundi. Mm-hmm. Unaowezesha kujiajiri, jinsi nilivyotangulia kusema. Mm-hmm. Na licha ya kujiajiri wanaweza wakaajiriwa, au kuendeleza maarifa. Waende katika vyuo vikuu na kujiendeleza na elimu ya juu. Mm-hmm. Licha hayo, sababu ya nne ni kutahini na kutathmini. Sababu kubwa sana katika mfumo huu. Mm-hmm. Mfumo huu ungehakikisha kwamba wanafunzi wanatahiniwa, licha ya kutahiniwa na tathminiwa katika viwango tofauti. Mm-hmm. Ili kuakisi maendeleo yao. Kinyume na mfumo wa awali ambao walikuwa wanatahiniwa mwisho wa muhula pekee. Hivyo basi wangefanya mijarabu pale katikati. Mijarabu ile mitihani ya pale ndani. Kabla kufika mtihani mkuu. Kabla mtihani mkuu kuwe na mijarabu. Aha. Ili waweze kuangalia, kutathmini maendeleo. Aha. Ya wanafunzi. Mm-hmm. Nafikiri hilo limeeleweka. Mm-hmm. Licha hayo, sababu nyingine, kulikuwa na uhitaji wa mfumo faafu. Mfumo wa awali haukushughulikia kikamilifu idadi kubwa ya wanafunzi waliosajiliwa. Mm-hmm. Hivyo basi mfumo mpya ulihitajika. Mm-hmm. Utakao wafunza ujuzi wa kiutekelezi na kiufundi ili wajinasibishe na kazi anuwai. Mm-hmm. Ili mwanafunzi asiwe tu ameegemea katika sehemu fulani peke. Yake. Awe ana tajriba ambayo itamwezesha kuwa mtu wa mafanikio katika maisha. Katika jamii. Hebu mafanikio ya mfumo huu, tuzungumzie mafanikio yale ambayo yanaweza. Mfumo huu umekuja na mambo tofauti tofauti. Mm-hmm. Tokea pale ulipobadilishwa mwaka 1985 hapo. Naam, naam. Hebu mafanikio yake ni yapi? Mafanikio ni kama yafuatayo. Utapata kwamba jambo la kwanza ni kuimarisha viwango vya elimu. Mm-hmm. Utapata kwamba taasisi nyingi za kielimu zimeundwa, mm-hmm. walimu waliofuzu wameajiriwa, mm-hmm. na wanafunzi wengi wanafuzu kila mwaka. Hivyo basi kuimarisha kiwango cha elimu. Mm-hmm. Swala la pili utapata kwamba maendeleo ya kitaifa yameafikiwa. Nchi ya Kenya imepiga hatua kimaendeleo tangu mfumo mpya uanzishwe. Maendeleo yanadhihirika kielimu, kiviwanda na hata kiteknolojia. Mm-hmm. Ili sasa watu wanazungumza kuhusu tunatoka analog tunaingia mfumo wa kidijitali. Mm-hmm. Sawa sawa. Swala la tatu, mafanikio ya tatu ambayo yameafikiwa ni usambazaji wa rasilimali. Kwa kiwango kikubwa rasilimali zimeweza kusambazwa, mm-hmm. kwa usawa katika kila pembe ya nchi. Mm-hmm. Licha hayo, sababu mafanikio mengine kuna mfumo huu umehakikisha umoja wa kitaifa. Kwamba nchi ya Kenya, isipokuwa tu kwa visa vichache ambavyo vimesikika ama vimedhihirika katika sehemu chache za nchi, utapata kwamba nchi hii imedumisha amani pakubwa sana, ninasifika kote ulimwenguni kwa amani. Mafanikio mengine utapata kwamba kuna kuongezeka kwa idadi ya mahafala, wale ambao wanafuzu. Wengi wamefuzu katika mfumo huu kutokana na labda kuongezeka kwa idadi ya taasisi jinsi tulivyosema. Uh-huh. Na licha ya hayo kuna ufadhili. Kuna wafadhili wengi ambao wamejitokeza kuhakikisha ufadhili wale wa wanafunzi wanaendelea. Wanafunzi wanaendelea kimasomo. Naam, nakumbuka kuna zile fedha pia za elimu ya juu ambazo zinajulikana kama HELB. Pia zimewafadhili wengi, wanafanya watu wanajiunga wengi. Wanajiunga wengi kwenye vyuo vikuu. Mm. Uh-huh. Naam, naam, naam. Yaani nikimalizia kitengo hicho utapata kwamba taasisi nyingi pia, kuna zile taasisi za kiufundi ambazo zimetengenezwa ili kukidhi wale ambao hawawezi wakaenda katika vyuo vikuu. Hebu tuzungumzie masomo. Kuna masomo, kwa sababu masomo yale tunayo yasoma, kwa mfano katika shule za upili pengine. Naam, naam, naam. Unapata mtu anafanya masomo kama 12. 12. Na katika taaluma yake ya maisha utapata masomo mengine hayatamsaidia. Mm-hmm. Pengine kuna somo la kemia, unafanya fizikia, unafanya hisabati, unafanya masomo mengi kwa ujumla. Naam. Lakini unapofika wakati wa kutekeleza ile taaluma yako ambayo umeichukua mwishoni sasa ukishamaliza chuo kikuu. Mm-hmm. Unapata kwamba kuna masomo mengine ambayo si ya muhimu si hayasaidii sana katika hali ya maisha ya kila siku.
Utapata kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo imekumba mfumo huu. Mm-hmm. Na tunapozidi kusonga mbele naona ni kama tunachukua mkondo udhaifu wa mfumo huu. Mm-hmm. Kwamba utapata kwamba mwanafunzi amelimbikiziwa masomo mengi ambayo hayamfai. Lakini kwa kiwango fulani wataalamu walipofika mahali walijaribu kupunguza. Aso ukitazama katika shule ya msingi, mm-hmm, hapo awali kulikuwa na masomo mengi, kulikuwa na masomo kama vile muziki, kulikuwa na sayansi kimu. Uh-huh. Lakini hayo yote yaliweza kufanya nini? Yalipunguzwa. Yaliweza kupunguzwa kwa kiwango fulani. Uh-huh. Kwa hivyo kila ambacho mfumo huu ulijaribu kufanya ni kuweza kuwamiminia wanafunzi, lakini swala hilo liliweza kutambulika. Uh-huh. Na linazidi kushughulikiwa, na naamini kwamba wataalamu wengi wanasikiza na wataweza kushughulikia swala hilo ili waweze kupunguza angalau mtu aendelee na somo ambalo anaweza kalifanya, somo ambalo linaweza msaidia naweza likamfaa maishani. Uh-huh. Aweze kuegemea katika kitengo kimoja. Uh-huh. Na aendelee nacho hadi mwisho, hadi kutamatisha. Hadi kutamatisha. Katika hali ya maisha ya kila siku. Naam. Unakuta kwamba kuna mashule ambao ni wanafunzi wanaenda asubuhi wanarudi jioni. Shule za kutwa. Shule za kutwa. Aha, asante sana. Shule za kutwa. Uh-huh. Alafu pia kuna shule za bweni. Shule za bweni, naam. Hebu nieleze tu kwa kifupi, kuna uwezekano ya kwamba ni shule zipi ambazo unazipatia kipaumbele katika swala hili? Kwa sababu hasa kujenga tabia ya mtu. Sababu utakuta yule ambaye anayekwenda asubuhi anarudi jioni, kuna tabia fulani. Kuna wale wanaokwenda kwenye mabweni, kuna tabia fulani, kuna ile tunaita kwa kizungu pia pressure. Hebu nieleze kidogo tuweze kuelewa hapo. Kuna kitu ambacho tunaita uwili wa maisha. Mm-hmm. Katika maisha haya utapata vitu vinaenda katika uwili wake. Kuna mwanaume, kuna mwanamke. Utapata kwamba kuna uwili, kuna sehemu chanya na sehemu hasi. Mm-hmm. Sasa katika maisha pia shuleni kuna shule za mabweni na shule za kutwa. Mm-hmm. Zote ni muhimu katika kuendeleza kweli kabisa. Japo katika mapendeleo yangu napendekeza kwamba shule za kutwa zina umuhimu sana. Kwa nini? Mm-hmm. Kwa maana mtoto anapotoka pale shuleni, mm-hmm, anakuja anakumbana na mzazi, kweli na kabisa, jamii, wanatangamana na jamii yake, kisha akiwa na dhaa anaweza kuzitoa na baadaye anatulia. Utapata kwamba watoto wadogo wamepelekwa katika shule za mabweni wakiwa wadogo. Wakiwa wadogo. Mtoto kwa mfano amefika pengine darasa la pili na yuko katika shule la bweni. Yuko katika, ni jambo la kusikitisha sana. Mm. Baadaye hawezi akajua hata mila na desturi za jamii yake. Mm-hmm. Kisha anapoenda anapotoka kule anaharibika kimaisha. Mm-hmm. Kwa hivyo inakuwa vizuri aende katika shule za kutwa ambapo atatangamana hata na wazazi, aweze kupata upendo wa mzazi. Kuna upendo wa mzazi pale na kukuza, kwa sababu wazazi pia wanachangia pakubwa katika kukuza tabia ya mtoto wao. Nataka tuzungumzie swala la ukuzaji wa vipaji. Manake tunapita kwenye msimu huu. Mm-hmm. Kuna wale ambao wanaweza kubobea katika maswala talanta fulani. Mm-hmm. Mtu unakuta pengine ni mkimbiaji. Unakuta pengine mtu anacheza mziki. Mm-hmm. Sasa nataka uniambie, unajua elimu ya mfumo wa 8-4-4 inafikia wakati ambapo mtu unajisikia kwamba wewe unapofanya vizuri katika mfumo wa elimu yako ni darasani, unafanya vizuri na kupita katika masuala ya elimu, umebobea, umepishinda, unamshinda yule, inakuwa ni kana kwamba unamshinda yule ambaye ana kipaji chake. Karibu mtazamaji kwa mara nyingine, kumbuka kipindi ni Hoja Kuu, mada ikiwa ni mfumo wa elimu nchini Kenya. Tulikuwa tumefikia katika talanta na kukuza vipaji. Ni wapi ambapo tunachora mpaka kati ya, kwa sababu kuna wale wanaohisi ya kwamba mimi ni masuala ya kielimu pengine na shamiri, nimepita na kuweza kuhitimu vizuri, na kuna wale ambao wanaona mimi hapa siwezi nikaenda pengine nichukue upande wa talanta yangu na kukuza talanta yangu. Na mnashukuru sana. Utapata kwamba swala hili limezua mdahalo sana. Mm-hmm. Kwa maana kuna watu ambao wanapewa majina kwa sababu hawajiwezi katika elimu ya darasani. Utapata kwamba mtu anaambiwa wewe ni mjinga kwa hesabu, wewe ni mjinga. Yaani ni kana kwamba mpaka umechorwa ujinga kulingana na somo la mtu. Mm-hmm. Lakini swala hili si hivyo. Kwa maana kuna wale ambao wanaweza wakajiendeleza katika talanta. Ni mara ngapi tumeona mtu akikimbia tu kwa sekunde chache ama saa chache anakuwa milionea. Na mtu ametoka katika mfumo huu wote ameupitia na baadaye anakuwa mchochole tu. Kwa hivyo kila ambacho tunasema ni kwamba talanta pia zimefungiwa kwa kiwango fulani. Mm-hmm. Na watu wamewachwa nje katika mfumo huu kutokana na talanta zao, na wameachwa katika mfumo huu ambao unawaacha wakiwa wameninginia katika swala hili. Mm-hmm. Naam. Ni nini kinafanya mtu anahisi ya kwamba mimi sijiwezi katika hali ya masomo, ndio tunakuwa na umpaka
kwa sababu sisi wote tunaweza kuwa darasani tunasoma sisi wote kwa pamoja, lakini mtu anakuwa ameketi katika darasa anahisi ya kwamba mimi siwezi katika masomo, na wale wengine wanamuona kwamba yeye ni mjinga, hawezi kufanya vyema. Naam, kuna masuala mbalimbali ambayo yanachangia mtu asifanye vizuri katika elimu. Mm-hmm. Ni mengi sana tukiyataja tuwezi tukayamaliza. Utapata kwamba kuna masuala ya kisaikolojia ambayo yanaathiri. Mm-hmm. Kwa mfano mtu ametoka katika jamii ambayo kuna matatizo mengi ambayo yanawakumba. Mm-hmm. Kwa hivyo anapozidi kuwaza anakuta baadaye hawezi akawaza kama yule mwingine ambaye ametulia tuli. Mm-hmm. Wengine wako na masuala kama huu ukata ambao nimeuzungumza, umaskini unawaathiri. Mm-hmm. Na pia kuna kiwango cha ubongo ambapo ubongo unatofautiana. Kila mtu ana uwezo tofauti wa kiubongo. Kwa hivyo tuwezi tukalinganisha kila mtu tuseme kwamba iwapo mtu amefanya vizuri basi tuweze kusema kwamba amefanya vizuri kulingana na mfumo huu ama kulingana na somo fulani. Mm-hmm. Bali tunastahili tuwape wote fursa. Jinsi ulivyosema tuchore mpaka kwamba wale ambao ni watalanta waachiliwe wajiendeleze kitalanta. Mm-hmm. Nashukuru baadhi ya shule ambazo zimetekeleza hivyo. Kuna baadhi ya shule ambazo zinasajili wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika soka. Kisha wanaachiliwa na wanapasa wanabobea katika masuala ya soka. Naam. Kisha wanajiendeleza katika talanta zao. Lakini wengi wamefungiwa nje. Hiyo ni shaka. Kwa hivyo ni changamoto iliyoko. Kwa hivyo ni jukumu la mwalimu kuelewa ya kwamba huyu mwanafunzi afanye vyema katika masuala ya darasa. Wacha tumpatie nafasi ya aweze kujiendelesha katika masuala ya mahali ambapo kuna talanta yake na kufuata vipaji vyake. Ndio. Jambo lingine ambalo ni mfumo wa 8-4, huu mfumo ambao unatumika Kenya kwa wakati huu. Kuna wale wanafunzi ambao wanafanya, pengine amesoma mpaka darasa la 8, amemaliza. Kuna wale wanakwenda mpaka vidato vya 4, wamemaliza. Kuna wale wanachukuliwa kwenda katika kujiunga na shule, kwa mfano kujiunga na shule za upili. Kuna wale wanakwenda kujiunga na vyuo vikuu. Kuna wale wanafunzi ambao hawapati fursa hiyo. Hebu nieleze wao umeenda wapi. Naam, hili ni swala ambalo linaitwa uteuzi. Jambo la hiyo ni mojawapo ya changamoto za mfumo huu ambapo wanafunzi wanateuliwa kulingana na namna walivyofanya. Haswa kigezo ikikiwa ni alama fulani. Utapata kwamba tunaambiwa kwa mfano katika shule ya msingi wale ambao wamepata chini ya alama 250 hawana fursa ya kujiunga na shule za upili. Na wale pia ambao hawajapata tuseme alama ya chanya katika shule ya upili hawana fursa ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Sasa wanakuwa ni kana kwamba wameteuliwa, ni kama maji yanapopita katika mkondo wake yakielekea chini katika mto. Kuna takataka ambazo zinabwagwa kando. Sasa unapata wale wanakuwa wanamithilishwa na takataka hizo. Lakini wao si takataka. Kile ambacho wengine wanabaki wakidua, wengine wanabaki wakijitafutia riziki kwa namna moja hadi nyingine. Japo tunashukuru kwamba mfumo huu uliweza kuleta hizo taasisi za kiufundi ambazo kama Village Polytechnic, hizo za vyuo vya anuai ambavyo vina kinaweza kuchukua wanaweza wakachukuliwa. Huo ndio ubora wa mfumo huo, kwa kiwango fulani wameweza kuwakidhi. Japo vyuo hivyo havitoshi. Sasa unapata kuna wengine ambao wameachwa wanabaki wakijiuliza maswali, mbona sisi tumesalia kuwa na hatuwezapata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu. Hilo ndilo swala ambalo linapigwa vita katika kitengo hicho. Na pia swala la ubunifu, kuna wengine ambao ni wabunifu na mfumo huu haujakidhi swala hilo la ubunifu. Mtu akiwa mbunifu, kwa mfano kuna yule kaka tulisikia anajaribu kujenga ndege, na anapojaribu kujenga ndege akijaribu kupana hiyo ndege juu, wanasema wewe bwana umekuwa mwehu, utaangamiza watu, maisha yako yatakuwa hatarini. Wazee wanashangaa, wanasema huyu amekuwa mwenda wazimu. Kwa hivyo masuala kama hayo yanastahili kushughulikiwa, watu kama hao waweze kukuzwa na wataweza kuendeleza nchi hii iweze kupiga hatua pakubwa sana. Na uwezo, kuna kile ambacho Mola amekutunukia katika maisha yako. Kila mtu ana chake, wajue kwamba wao si ni kana kwamba tu wameteuliwa na ule mfumo kwamba hawajiwezi. Wanajiweza, kwa wakielekea hata katika vyuo vile vya kiufundi wanapata maarifa, kwa mfano katika kazi ya kutengeneza samani, hiyo kazi ya useremala. Wanatengeneza pia, wengine wanaenda wanakuwa waunzi, wanafanya kazi nzuri sana na wanatengeneza mali ambayo itawaendeleza, itawezesha kujiendeleza katika maisha badala ya kujiingiza katika visa vitakavyovuruga amani. Naam. Hebu tuzungumzie kwa uchache tu changamoto ambazo zinakumba walimu pale shule. Kwa kuweza kutambua kwamba mtoto huyu anakaa hivi, tabia ya huyu, kwa sababu watu ni wengi na wanatoka katika jamii tofauti.
Hakika, walimu ukumbwa na changamoto nyingi. Na hiyo ni mojawapo ya changamoto kuwa ambazo zinawakumba sana. Mm-hmm. Kwa maana anapokea watoto kutoka katika mazingira tofauti. Mm-hmm. Na mwisho wa muhula, mzazi anakuja na serikali. Kuna jamii ambayo inataka kuona, je, wanafunzi hawa wameweza kushughulikiwa kivipi. Mm-hmm. Walimu wamefunzwa na wakahitimu namna ya kuwashughulikia wanafunzi ipasavyo. Mm-hmm. Lakini wanapokumbana na changamoto kama zile, inakuwa ni vigumu sana. Mm-hmm. Kwa maana, utapata kama sasa hivi kuna kutanga manisha wanafunzi. Mm-hmm. Wale ambao hawajiwezi pia wametangamanishwa na wale ambao wanajiweza. Mfumo huo umejaribu kupigiwa msasa sana. Mm-hmm. Sasa hivi. Mm-hmm. Wanapotangamanishwa mwalimu anajipata pagumu. Hivi anapojaribu kuwaunganisha inakuwa vigumu sana kuunganisha mwanafunzi ambaye uwezo wake ni wa chini. Mwingine ana labda tatizo anaelewa kwa mwendo wa polepole, kwa sababu kuna wale wanafunzi ambao wanakuwa ni haraka kushika vitu, namfunza kitu mara moja na tayari amefunza mpaka anaweza kukosoa mwalimu. Mm-hmm. Na kuna wale wanafunzi ambao yeye ni lazima ujue hata kuinua tu mkono darasani ni vigumu. Inakuwa vigumu sana. Lazima mwalimu aweze kutambua kwamba hapa. Mm-hmm. Sasa mnakuza watu wale wanafunzi au mnawakuza kivipi? Wanafunzi wale, kile ambacho tunajizatiti, kwa maana tunaelewa kuna wanafunzi wa aina tofauti. Kuna wale waingereza wanaita introvert, wengine wanaitwa extrovert. Unaona? Mm-hmm. Wanafunzi kama hawa unastahili kuelewa kwanza. Mm-hmm. Unaelewa kila mwanafunzi na hulka zake. Mm-hmm. Ukielewa kwamba huyu ni wa kujibu maswali haraka, wacha na ajibu. Mm-hmm. Lakini yule mwingine ambaye hapendi kuuliza maswali darasani ni mwoga. Mm-hmm. Basi itabidi umuone chemba, baadaye haje kando na uwezo ukafanya nini? Uwezo ukamzungumzie, uwezo ukamuelekeze. Mm-hmm. Na uwezo ukampige msasa. Mm-hmm. Ili aweze kusonga mbele vizuri na aweze akawafikia wengine. Si vizuri kuwashughulikia wote kwa pamoja alafu wawache. Inabidi urudi uelekeze, uwe na ubinafsi na kila mtoto na umuelewe vizuri. Naam. Alafu kuna yale malengo ya mfumo huu wa 8-4-4. Unajua ulipoanzishwa kuna malengo yake ambayo yalitaka kuwafikia. Unafikiria tumeweza kufikia hayo malengo? Naam. Sababu ulikuwa umesema kwamba ni mwisho wa kuhitimu katika mfumo wa 8-4-4 lazima wanafunzi hao aweze kujitegemea na kujikimu kimaisha. Je, unafikiria kwamba wale wanafunzi ambao wamepitia katika mfumo huu na kutamatisha masomo yao wameweza kufikia hayo malengo? Kwa kiwango fulani wanafunzi hawa wamefikia malengo haya. Utapata kwamba kuna wale ambao baada ya kuhitimu katika mfumo huu wameweza kubadilika. Kumbuka malengo haya yalikuwa yanalenga nyanja zote kama vile kukuza maadili. Na utapata kwa mtu akitoka katika mfumo huo aghalabu huwa maadili yake yameboreka na ni mtu ambaye anawaza. Mm-hmm. Na kuwazua na hawezi akajihusisha katika visa ambavyo havifai katika kuvuruga amani. Licha ya hayo utapata kwamba mtu akipitia mfumo wa 8-4-4 ameweza kuwa kiumbe ambacho ni tofauti, kwamba amebadilika na kuwa na kitu ambacho tunaita maarifa ya hali ya juu. Anakuwa na maarifa kwa sababu hiyo mfumo ukipita kwenye shule katika mfumo huu unajenga akili, unajenga hisia, unajenga kisosiolojia. Mm. Unajenga kila kitu. Unakuwa umekuwa katika kwa kipana, tuseme umekuwa ni mtu ambaye umebadilika katika maisha. Mtu wa manufaa katika jamii. Mm-hmm. Lakini kwa kiwango kingine pia utapata kwamba mfumo huu umekuwa pia na udhaifu katika kiwango fulani katika kumfaa mtu. Utapata kwamba watu wanapotoka katika mfumo huu wameweza kuwekwa dhana ambayo ni tata sana, kwamba anapotoka pale anajua kwamba anastahili kupata kazi ya kuajiriwa. Mm-hmm. Yeye kazi za kiofisi. Mm-hmm. Yeye mwenyewe hastahili kujiajiri. Alafu wengi vijana wamehitimu miaka na mikaka wakihitimu lakini hawana ajira, kwa maana wanangoja waweze kuajiriwa. Mm-hmm. Changamoto kubwa sana ya mfumo huu. Wanafaa kujua mfumo tunaopitia. Mwishowe mtu ana mwanafunzi ambaye amepitia katika mfumo huu anaona tu ni kwamba anataka atakapomaliza masomo haya aweze kuajiriwa. Aweze kuajiriwa. Aha. Naam. Sasa katika hii nyanja ya elimu. Mm-hmm. Mwaka utakaofika mwaka 2030. Unaona tutakuwa tumefikia wapi? kuna azimio la mwaka 2030 ambalo lipo. Na azimio hili jambo kubwa ambalo linazingatiwa ni yale malengo ya milenia pamoja na hayo ya azimio la milenia. Mm-hmm. Azimio ya 2030. Mm-hmm. Ambapo mwanafunzi anastahili kuwa amepata kitu ambacho tunaita elimu ya kimsingi, basic education. Mm-hmm. Na kufikia mwaka huo sina shaka kwamba watakuwa wengi, asilimia kubwa ya wanafunzi watakuwa wamepata kutokana na kitu ambacho tunaita elimu ya bure na elimu kwa wote. Utapata kwamba wanafunzi wanapopewa elimu ya bure. Mm-hmm. Wengi wanajiunga na mfumo huu na wanaendelea
wanaendelea kujiongeza ama kuimarika katika elimu. Mm-hmm. Kwa hivyo wengi watakuwa wamepitia mfumo huu na kuweza kuboreka mm-hmm. zaidi. Mm-hmm. Naam. Mapendekezo yako, ndio umeweza kutupa kisogo kidogo. Nashukuru. Mapendekezo yako kuhusiana na mfumo mzima wa elimu. Wengi wamedai kuwa mfumo huu haufai mm-hmm. na unastahili kubadilishwa. Mm-hmm. Swala si hilo. Mm-hmm. Haiwezekani mchezaji asiyeweza kucheza vizuri kubadilisha sare na kuwa hodari. La hasha. Mm-hmm. Yeye anastahili kujinoa mm-hmm. na kujiimarisha mm-hmm. na kujihamasisha. Hivyo basi mfumo si mbaya, bali wenye kuendeleza mfumo huu ndio wenye doa. Hivyo basi wanastahili kujirekebisha kabla ya kurekebisha mfumo. Hii inawezekana kwa kuwajibika na kujiepusha na visa vyovyote vinavyokandamiza mafanikio ya mfumo huu, kama vile ufisadi na vurugu wa aina yoyote ile. Mm-hmm. Naam. Sasa kwa muda wa dakika moja kaka Saba. Naam. Nakupatia fursa ya kuzungumza na mtazamaji pale nyumbani. Pengine ni mwanafunzi na nini? Kamera yako ni ile pale. Utazungumza umueleze mambo mawili matatu kisha umpe namba yako ya simu. Na mpenzi mtazamaji, jinsi walivyosema, mimi ni mwalimu Justus Kaasava. Nimeweza kutangamana nanyi wakati huu na kuweza kuwaelimisha kuhusiana na mfumo huu kama mwalimu aliyehitimu katika shule za upili. Na ningependa kukuhakikishia kwamba sisi katika nchi hii japokuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba, lakini tuna matumaini kwamba yote yanawezekana katika ushirikiano. Kushirikiana tunaweza yote. Kwa sasa mimi nafunza katika shule upili ya Kabiro katika maeneo ya Dagoretti, na nambari yangu ya mawasiliano ni 0714874717 0714874717. Asanteni. Asante sana. Tukipata fursa wakati mwingine tutakuhitaji. Tafadhali tutakapokuhitaji urejee tena. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante. Asante kaka. Naam mtazamaji, mambo ni kama hayo katika runinga ya Three Stones TV. Kumbuka unaweza kushiriki katika mjadala huu kwa kutuma arafa kwa namba iliyo katika runinga yako ya 22330. Kutoka hapa tunakutakia usikivu mwema na utazamaji wa vipindi vyetu ambao vinakuja. Asante sana, uweza kumakinika.